Mimi ndo nakwambia, yani mimi ndo nimevuka maji. Hataona, nimekwambia hataona. Eh, ni lazima nilipe hela yangu mie. Mie si ndo Mtanzania bwana. Sami hataona. Yani wewe subiri tu. Nipe simu yangu wewe. Haya, mimi unijui, mimi nimevuka bala, nimetoka bala, nimekuja huku. Sasa unaniibia tu. Sasa mimi nakwambia sasa leo umeingia cho cha walimavu yani. Nakwambia leo umeingia cho cha walimavu. Yaani miguu ndala, mikono ndala. Unataka kuniambia nini? Ndio kwenda kama simu nishachukua, na uwezo kanifanya chochote yani nakwambia. Kwanza wewe unasemaje? Nitakufuata hapo hapo nikubonyeze wewe. Haki ya Mungu, utalipa hiyo simu, utalipa. Ujui nimenunua bei gani hiyo simu? Simu nimenunua 135,000. Sasa unanibia? Sasa ngoja nikuonyeshe wewe. Unijui? Yaani unijui wewe. Unijui? Nishakusamehe ila naona unajibu dharau. Sasa subiri nikuonyeshe. Mimi ndiye nani? Unijue vizuri. Utaona wewe. Pemba, Hebu niache bwana. Wewe baada ya wiki tatu ndio utapona wewe. Baada ya wiki hizi. Tatu. Yaani kisimu cha bei ndogo tu anakisumbua hichi. Sasa muache, atanyoka tu huyu. Yaani achane naye mie. Tena na